Wakati Cyrus aliingia kwa duka yangu, nilikuwa nimeketi. Akanishika mkono, akanislap hivi. Kaniambia beba huyu kitu inaita mtoto, nikabeba mtoto. Kubeba mtoto nikamwambia narudi kwa nyumba kuchukua zile madawa ziko pale zenye nilipewa the last night, that is 28 on Tuesday 2024. Akaniambia hiyo ni ujinga. Tunajua bwanako anaita Shendo aka kama unako na majini na tumeamua ndio inakulanga huyu mtoto hata wewe. Mimi nikamwambia ni sawa sikatai kwenda station. Unanipea ruhusa nipeleke mtoto Makindu, akaniambia kumbafu wewe. Akarusha tena makofi hivi, mimi nikainama ikaendea mtoto. Akarusha nyingine nikainama ikaendea mtoto. Akanirudisha na mtoto hapo nje akanipiga silabu mbili ambapo mtoto alikuwa anainua mikono hivi anizuia akilia. Akapiga kofi sikafika mtoto kwa masikio. Nikamwambia mtoto amefariki. Akaniambia akashtuka akasema ni ukweli. Waje nipigie Inspector Lama ndio alisema usifunguliwe. Lama ndivyo alikuja akanifungulia na akanifukuza station na mtoto without an officer na ilikuwa usiku without any sikwa kambaniwa na mtu na majirani walikuwa wamekuja wamezuiliwa kuingia. Diposa niliwapata nje yangu tukatoka mpaka tukaenda Kambu hospitali ambapo soja alikonifahamu mtoto akiwa amekufa nje ya gate. Diposa daktari akakuja akampima huko nje ya gate tukaingia ndani dressing room number 4 Kambu National Hospital. Mbona ushike mtoto wa mwaka moja na nusu upeleke pale ndani na unajua yale mazingira ya kupeleka mtoto mdogo ndani ile hali umeambiwa pia huyo mtoto ni mgonjwa. Kwa hivyo ikakuwa ile utu wa mzazi pia ikanishika. So nikaona wacha nifuatilie nione nini ilitendeka na ni ukweli venye kazini yangu amesema mtoto alifungiwa na yeye pale Kambu police post. Mtoto alituacha jana. Postmortem haijafanywa, tutajua nini iliendelea baadaye na tutaweza kama familia kujua jinsi tutaendelea. Lakini niseme hivi kwa kifupi, kuna ile utu kama hawa askari wameajiriwa na this is a National Police Service ina protect human life. Kama imeemployiwa protect human life na kuna effort ya mtoto ni mgonjwa na mama yake amesema huyo mtoto ni mgonjwa, basi yule askari tu ile utu wa mzazi angetoa yule mtoto apatie wale majirani walikuja, mtoto apelekwe hospitali aende atibiwe na abaki na maabusu wake. Hii kuwe ni kesi ya kuendelea kwenda mbele kwa sababu hatujui ule anaongea ukweli pande hii ni mgani. Lakini ile kilio cha mama saa hii tuko nacho saa hii ni kupoteza mtoto wake wa mwaka moja na nusu katika environment yenye ni tashwishi. Ya kugundua kwa mtoto amefariki sababu ya kifo ilikuwa haiko wazi kabisa. So tunangojea ifanywe autopsy ambayo itakuwa very comprehensive. Hiyo ndio itatuambia sababu ya kifo ya mtoto.